hawa unaowaona kazi yao kubwa ni kujiuza mitaani. Na mbaya zaidi ni kuambia mwanangu na wadai kodi. Mama, asante sana. Asante sana. Na ninachotaka ni kuambie kabisa. Mimi na wachukulia kwa sababu ni watoto wa kike na mimi ninao watoto wa kike. Tofauti na hapo ningekuwa nimeshawachukulia hatua kali sana. Asante sana mama. Maana ningekuwa na mtamkenge. Na ninachotaka kukuambia hawa watoto hawa wanakoelekea, wanatoka mtaa huu wanaelekea mtaa huu. Wanaenda kwenye maduka ya watu wanaagiza vitu. Na ndio maana nimeamua kukuambia kabisa hawatalipa. Mama mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kabisa kwa kutamana. Mimi nilishanga kumhudumia. Kuona kushukuru umenitoa katika hili tatizo ambalo ningekutana nalo sasa hivi. Ndio. Mimi ningefanyaje mimi? Sasa mimi nataka niwaambie hata wao. Asiyesikia la mkuu uvunjika guu. Kila siku nilikuwa nawaambia na waita na wakanya. Acha tabia za umaraya, acha tabia za kwenda huku na huku. Hazitawasaidia. Cha moto mtakiona huko mbeleni na mimi naondoka. Mama akifika mbinguni amechoka. Michael. Michael tupinie bwana chana na maneno ya watu. Si wapi? Yaani nilishagailisha kila kitu. Si wapi? Kwani boga stereno ndo kama hiyo? Ah, si wapi. Si wapi. Sisi hatumjui. Ndio maana tukakaa kimya, tukataka kumsapoti. Eh, anatufananisha yule mama jamani, sio kwa malaya jamani. Si wapi. Na pambe tu. Nakwambia. Jisafishie jumba langu la dhahabu. Swahili ni kwetu nishajizoelea, sio kwa mama nyumba wenu yule na kidomo chake. Mimi na simuwezi. Yaani nakwambia ndugu wangu ungekuwa na kae hapa ungekosha mtia vicho yule mama. Mapema kwa kidomo kile. Shajizoelea uswahili ni kwetu. Kunaambia njoo ni mkae huku mnajifanya na nyie. Oh, kule sisi tunapataka tunapaweza endeleeni. Shida maokoto za kayo. Kwa kodi hiyo shingapi? Kwa pesa ngapi mnaulipa pale? Eh? Huku mwenye wala sina habari, kidongo changu chekundu nikifutafuta kama hivi ameshangaa.
Hilo danga bila shaka danga jipya tena hilo. Pokea. Danga ya huyu. Pokea bwana. Shoga yako. Kai. Kai sit. Msikilize. Geleka ulisikika. Shoga. Halo. Shoga nimepata bwana. Usinambie wewe. Sikia nikwambie kwanza yeye bwana kaniambia anaishi kwenye nyumba mkubwa ndani ya geti kuna vyumba 12. Tumejipata shoga yangu. Wewe kwanza uko wapi? Nasema hivi. Sikia kwanza uko wapi? Mimi niko kwenye nyumba la dhahabu kwa Zakayo. Yupo huku kwangu mama wangu kwenye nyumba la dhahabu kwa Zakayo mwenyewe Zakayonsa. Shoga. Yaani nakwambia ni usiondoke. Ninakuja. Muda si mrefu. Bwana lina mipesa hilo. Nakwambiaje njoo? Mimi tayari nishapanga mipango na nishaweka nini cha kufanya. Njoo nakwambia muuza mkaa au gimchana bibie njoo haraka na kusubiria njoo. Usiumie na wewe vumilia. Njoo shosti niko hapa njoo sasa hivi. Jambo. Yaani tukifika pale, yaani akija tu ndugu yako, akija. Yaani naomba mwambie akae kwa kutulia na wewe mwenyewe ukae kwa kutulia. Asije kuja hapa mkaanza zile, "Oh, tunakongelea nyumbani, nataka niwape mipango, nataka niwape mbinu, muache aje tuongelee hapa hapa." Ameshasema anakuja. Na wajua. Na kujua sana okay, na kujua sana kundu wewe na kujua vizuri tabia yako. Wewe tena bwana mipango. Sikia nikwambie. Muache mtoto aje, alafu mimi niwape mipango bwana naamua kufanya nini. Wanakwambia muuza mkaa oge mchana. Ngoja nimalize na shughuli zangu. Tunakaa hapa wote tunamsubiria wote na ameshasema anakuja huku usije kujifanya nenda nyumbani umpigie simu. Danga lenyewe huyo huyo mama mama la mama mtu wa watu mbona pambe pambe nakwambia huna baya sisi tumekaa hapa mdoto tunawaza anafika saa ngapi anakuja muda gani tajiri kama tajiri mama mwenye mjengo wake huna baya mama la mama shoga yake mimi mtu ambaye anajivunia mjini kila ninapokuoa na kuoa wewe kila ninapokuoa natoka jina lako tu shoga yangu. Yaani mbona pambe? Umenikoshaje? Umenifurahishaje? Mambo ni hanu. Nakwambia ni afadhali ya wewe ambaye umetoka huko umeenda umefanya chote kitu umerudi na maokoto. Kuliko huyo mwenzio huyo. Sanukei. Tokea amefika hapa kajikalisha hapo lolote jipya sijaliona. Hata kwenye simu nakwambia sijasikia hata simu yake ikiita. Simu ya kwanza ndio umepiga wewe ndani na umekuja na hivyo na faida. Mama wewe. Ehe, niambie maana nilikuwa kule. Unaniambia kwamba sijui yo. Kuna mbinu gani? Mimi ni mzee wa maidia na kama kawaida sipungukiwi kitu lakini safari nataka tuwe wote. Sitaki kuamua peke yangu baadaye nikapata maokoto mengi mkaza tena kunidhulumu kama kawaida yenu. Nataka kila mtu afikirie, I think about kila kitu na haelewe kwamba huyu bwana naikuwa tusimpoteze tumgande, tumnganganie kama kupe. Kwa hiyo wewe fikiria na Sanukei naye afikirie. Tujue tunafanya nini. Mimi mwenyewe nawaza. Sawa. Makubwa.
ili hapa ili. Ili hapa ili. Subiri uone. Ndoa. Swadakta. Ndoa. Swadakta. Ndoaji yani mbona siwaelewi? Mimi liko linakuja, linatoka. Linakuja, yani linaingia, linachomoka, linaingia, linachomoka. Kila nikitafakari naona ndoa. Kila nikitafakari naona ndoa. Mama, tulia nikuelekeze tukupe mipango. Sisi ndo makonta wa mjini kitambo. Ngoja nikuelekeze kitu. Bila kupoteza muda, kuna shoga yangu mmoja hivi kwa mitaa kati hapo ndo waga ananisukasuka hivi nywele vyangu kiviona vimeninginia ninginia hivi ndo yeye anavishughulikia. Hana mbambamba, hana ujinga. Nimepita pale mimi juzi kati nimemkuta na kishera. Kishera fulani hivi kinang'aa, kinapendeza. Size yako bibie. Anakodisha au? Haijalishi anakodisha, anaazimisha au anauza. Miguu yangu, miguu yenu tunainuka hapa moja kwa moja mpaka kwake. Tukifika pale ndo tutajua tunakipataje hicho kishera chake. Tunakuvalisha bibi unapendeza mimi mwenyewe kaka kama kaka lazima ni damshi ni ngae. Hapa muhimu. Kaka huyo. Na sina muda kupoteza sasa hivi naingia ndani kwenda kujiandaa. Naombeni na nyie mkusanye ngwato zenu tuondokeni. Sasa hivi no time to waste mzungu anasema. Hey. Ninda bwana na unaongeaga sana. Sawa, nenda kuvaa jiandae tunaondoka. Mkucha. Azingatia. Kaniambia ina nyumba. Lina vimba vingapi? Tumejipata majirani hanu. Mbona imo? Easy hapa hizi. Easy hapa hizi. Nazikusanya, nazibusa. Naenda kujiandaa tunaondoka jamani. Hatuna muda wa kupoteza. Chako, ngoja tufike huko mimi nachukua tabi tatu. Ushajua jumba kubwa la kutosha shosti. Shoga yangu. Ukifika huko ndani sawa uiname. Maana macho yenyewe yako utosini huyu. Mimi nikifika ndani mimi sipoi hapo. Biana bibi zangu mimi nikupe nalitoa ndani. Mama kapata bwana. Bwana kapata mama. Mama kapata bwana. Bwana kapata mama. Wewe. Twende sasa. Wewe sasa ukifika huko hamna kuinama. Tuachie sisi. Odi, tumewakuta wenyewe bila shaka. Tuna, nimenasa na sweni. Nisukume. Usimpea huu. Funga mlango. Mpea huu. Angalia kuna madirisha, angalia madirisha na vioo nile. Wewe uone mababa shodamu. Tutakula, tutasafisha utumbo. Afu sijui ameiva. Sijui ameiva tuangue moja. Hodi. Shemeji. Alo ni vipi? Salama shemeji. Habari yako shemeji? Usinipe mkopo. Nimepata nini hapa? Sawa, itakuwa uje nifahamu. Naomba nijitambulishe. Kwa majina naitwa Sanu K. Pendo za kanitokea Komando Kibuti ama Komando Kitight. Ni dada bibi harusi. Niko na mwenzangu. Mimi hapa mimi naitwa Zakayo. Ni kakake na huyu hapa. Mimi hapa ndo sisi ndugu zake. Huyu hapa uliyemtongoza ile asubuhi nakuletea sasa hivi ujaumoe. Mme wangu. Hey babe. Mume wangu.